ala Maima ali Muthanga chama kwa kanisa tena wasi wasi kama brother Mdeke Mdeke kwa moyo yeye jadi ana kuya ngoga ni wambona na nundo ni kile kimene na asilitia mamake na utokie mwe tiyo siwa kamba uke diombai nige mtarisi weka tuwa metuwa katu ujiata. Thank you. Na mkwe gandaya ni ya Yesu mweaseo kwa masita ni itawa Esther wa Kioko. Kioko ni woo na Tokyo supporter wa brother Mdeke kianga inamu adhimi. Amen. So Stella tiyo si maundole maingi mwana tiyo si niona mako lakini nangayetwa chate ni kazi kendi mwanele wea na Hilton. Thank you. Lakini nasendile ya kuka. Thank you. Mbe nambe kuvika mwendo mwana kione wapitie kwa ndaye nene nani mwana anawa kwa hundi basi ya niya peke inaoka kwa support wala watu wa mwaka andoani tamendo kuona ano hii kamera ni mingi mbe wa ando kuona maiba andana ni kendezi ya mwaza ima atuona na kamera nakusi okechi na kibako kwenye Yena kwa ati ya gilitano siwa siwa nanda yes ya na uyu iku ni ima imamoko gilitano si mwote chabicha kuchele ya yedhi wanaku hini ni waku uwendele uwendele ya kati kwa sinati ya masista wawo naenda anulu metie kuhu luma mwiki yon yosu. Thank you. Na mwuko na angi ama imamoko nese wapi kule shangwa na vingele kuhu hagi imani kina kia mwela drama yungia yungia kuma kalikuwe ya ya mwane ase na kenda tiwe tina kuta fitani kipa ya mwane kipa ya mwane kipa mwene museo kuma kitimani kuma kitungo no kitungo kumare chade ni cha ya ke na mwane siya mwane kipa mwane kipa mwane kipa mwane kipa mwane kipa. Alright, ada yang mengikut dalam museum. Nah, kalau itu asal mula dari MCU yang gol di siandu, niye or you neostia campanites. Aini kita ni mahu bercakap dengan apa? Asal mula dari MCU yang gol di siandu. Nah, ini nadi ana Antonio Maimaku lelu. Nah, ini awang kama. Ni kena sebenarnya berdua ni mahu. Nah, kira ngumpul masih nak gini tan. Kwa hivyo mwaseo? Mwaseo pia. Ila kwa ni mwaseo kwa mwaseo ni kwa mbiyo mbiyo. Na mtumeo, I met him personally and we became friends. Na ni wandoksi chave ni chake. Na na mwanibuka. I'm here. And I'll support you with 20,000. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ane nabuja manga ale Mdeke. Mema saku kwa share lila ya eto waka ngatu chanye ka ngatu kuhuwa nesite nga kosa kutuwa unye kukonye na wina probox wina wina nga lingi kuhu mkwikia muda mangili itani share Wednesday sawa sawa Mdeke uolu wakti bando wa kuningi kata mama kwa ulilikania ukama ulilikania Wednesday kwa kangatu mkili itani share vipawa tia maka wita. Thank you. Stella, ini tiban gitu na atas aku bika. Bantai yang mana kau untuk mana lagi tu dekai lain tu bantai yang aku. Kali nak wekene sama no, nanya moyang doma, nama isemui nak badan disom aku. Nampu buka aja, cakap. Eh, ini tu mana kita ni? Eh, wah ibu. Nanti aku buka semua. Ni naga naga ni. Nama aku nama Yola. Thank you. Aya, now take a lend it for that lady. Hey, don't be a jabby. Hey.